na wakazi wa Karachuonyo na wakazi wa Kaswanga. Tuwalinde na tuhakikishe kwamba wasichana wetu tumewaweka pahali pazuri. Tuhakikishe kwamba wasichana wetu hawaingilii maneno ambayo yatawaweka kwa ndoa ya mapema. Tuhakikishe kwamba wasichana wetu hawapachikwi mimba kama saa yao haijafika. Tunajua jangwa la corona limeleta shida nyingi sana katika jamii. Wasichana na vijana wako nyumbani, hawaendi shuleni, hawana yale maelekezo ambayo walikuwa kipata shuleni ama walikuwa kipata kanisani. Sasa ni jukumu letu kama wazazi kuhakikisha kwamba tumewalinda, tumewachunga na tumewapa mawaidha sawa wasichana wetu. Na wale vijana na wazee ambao wanawapachika wasichana wetu mimba, mkumbuke kwamba ni hatia kwa sheria za Kenya kufanya ngono na msichana ambaye yuko chini ya miaka 18. Wewe ukipatikana, na county commissioner tayari amezungumzia hayo maneno, wewe utakamatwa. Na mjue kwamba kumpachika msichana mimba, msichana wa umri chini ya miaka 18, ni hatia. It is a criminal offense. You will be jailed for life. Na tutaki watu wetu, watu wa Karachuonyo, watu wa Mabei, waende waishi kule korokoroni. Tungependa tuwahimize wazazi na watoto wetu na jamii ili tuwalinde wasichana wetu. Tungependa wasichana wetu wawe viongozi. Kaunti yetu imepeleka wamama wanne wa bunge. Tuko na mbunge wa Mbita, mbunge wa Rangwe, mbunge wa Kabondo na women rep ya Homa Bay. Tungependa siku zijazo tuwapeleke wasichana nane ama wabunge wote kutoka Homa Bay wakuwe wamama. Nyalo reko sok nyalo.